deputy president kuna kati kufikia akianza mambo ya kumaliza pombe hapa na Kenya yote kwa jumla. Sisi tujaona Gachagwa akiwa hapa Nakuru ama tujasikia amekumana tunaona moro wakati mwingine watu wamechoma manyumba, watu wamefanya mambo mingi kufikia mama wanapita hiyo machangana na hiyo madawa mingi. Sisi tunaomba hivi kama hii pombe inaweza kuwa ngumu sana kwa hao machifu kumaliza, hata sisi ndio tuko. Kwa mfano, yenda katika kijiji cha kwetu nyumbani, hakuna mahali pombe inafikagwa. Sisi pombe hii kwa vijana walishikana wakaimaliza na hiyo shughuli yote ikaisha. Wale watu wanatumwa kuja kumaliza pombe hapa Nakuru, wajaribu kutafuta namna ya kutafuta wale vijana tu wanazitumia ndio watamaliza hizo pombe. Sababu gani? Sisi wakati tulikuwa dogo sana, kuna vijana walikuwa kubwa kwetu, na hao vijana walikuwa walaitwa revi, lakini kuna mahali walifika wakasema isinafu, na hao vijana ndio walikuja wakamaliza hiyo pombe na ikaisha, na mpaka saa hii hakuna mahali tutaifikia pombe kwetu nyumbani. Ya pili, governor na full county, kuna kitu moja nataka kuambia. Wakati mnapeana kazi kwa kazi hii ya national government kama ingine imefanya hapa Huwezi, sisi tulifanya kazi ya Huwezi kama kundi, lakini wale watu walipewa kazi kwa contractors walikuja na 30% kutoka Nairobi wakatuletea hapa Nakuru ndio walifanya kazi. Wale watu wote wetu walikuwa wasimama kwa gate, tunaona watu wamechukua ni kama 30%, lakini 60% wako ndani wenye wamekuja. Hiyo ni kitu ambayo ilitukera na kuna watu wengi sana waliumia kwa hiyo. Wakati umeingia kazi pale, hao watu wanapokuiti kama siwe sika kama nyinyi si watu, wakitaka kuwafukuza wanawatusi bure kitu hakuna. Sisi tunataka kusema wakati mnapeana kazi kutoka hii kazi kubwa ya serikali, mujaribu kuangalia tu wale watu wanafanya kazi huko ndani. Kwa sababu sisi tulifanya kazi na tukafanya karibu 3-4, lakini wale watu wengi walikuja ni watu wanakuja. Wenye wanakuja kutoka Nairobi wamefanya mpaka saa hii tunaongea, wanaendelea tu kufanya kazi na watu wetu hawako. Kutoka hapo sisi tukapelekwa kazi mahali ingine tu na tu hawa watu, na bado tukakupata wao tu wanapeana kazi kwa kulingana na venye wanajuana. Wanatoa watu kutoka Meru, wanatoa watu kutoka Nairobi, wanatoa watu kutoka Kiambu, wanaleta hapa wafanye kazi, na sisi tuko tu hapa, sisi tunangoja kazi. Ya mwisho, nataka kuongea kuhusu hao wabunge wote wenye wako Jakaranda. Hao wabunge tunataka waheshimiane, kila mtu waheshimu mwingine. Sisi ni vijana ambao tuko hapa Nakuru, na nimesikia hao wabunge wote wameongea hapa. Hakuna mbunge hata mmoja amekuzi mwingine. Hakuna mtu yeyote ametusi mbunge wa mtu. Mimi nimesimama hapa, mimi si Waazimio, mimi ni wa UDA. Hao wote wako nyuma yangu wote ni kama tu wote ni Waazimio. Sema tu ni kweli ni Waazimio. Nimesikia tu ameongea hivyo. Na hakuna mtu amesikia ametusi mtu yeyote. Kwa nini hao wabunge wa hao vijana wa Jakaranda wanatusi wabunge wetu? Sisi hatutaki matusi. Kama ni kufanya siasa, tufanyeni siasa na amani, tufanye siasa bila kutusi mtu, na tufanye siasa yenye inaeleweka. Sisi tumeona mzuri au wabunge, tumesikia wengine wanataka kitu, wanataka pia 2027. Ni sawa, mtapata, lakini kung'ang'ana. Hali yenye iko saa hii, kung'ang'ana kutafuta viti ni rahisi, lakini lazima hata pande ingine kuwe sawa. Kama saa hii tumepata huyu jamaa mnasema ati ni mwanafunzi, sawa, ni mwanafunzi juu alifanya mtihani na alipata ile marks alipata, hapo ni sawa. Lakini shida, yeye anataka kuongea mzuri na anataka kuongea mbaya. Bunge kutuzi wa bunge sio kitu kinaweza patia kiki, na kutuzi mbunge si kitu unaweza fanya ifike mahali atumepata atilia tu atumepata inakuwa kutuzi mtu. Hata mimi sasa nimesimama hapa naweza pata inakuwa kutuliko, kwa sababu mimi sikuzi mtu yeyote, mimi naongea kuhusu pande yote ya vitu. Ya mwisho, mimi naheshimu baba na naheshimu mpinzani yake wote. Wale wabunge wote wanafuata yeye, mimi nawaheshimu. Na hata wao bado ni kama wanaheshimu tu wao wengine, kwa sababu hakuna mtu anatusi mwingine. Mimi nataka niombe kwa niaba ya watu wote wako hapa. Watu wanataka kuongea, waongee mzuri. Wasitusi watu. Watu wakae na amani na wasijaribu kufika mahali ati wanaongea kuhusu wengine, ati watu wanatusi. Sisi kwa vijana wanakuru watu, hakuna mahali tafika tutuzi mtu, na hakuna mahali tafika tukazirishane. Tutafanya hii yetu ya Nakuru ikuwe sawa na ikuwe kamili, na kila mtu atalifika nayo. Asanteni sana.